Karibu katika channel ya Bombora Sound TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti simu ya mpenzi wako au rafiki yako anapopigiwa simu, uweze kusikia yote anayoongea bila wewe kujua. Unachotakiwa kufanya ni kushika simu ya mpenzi wako, kisha utafanya hivi nitakavyokuelekeza. Utaingia simu ya kupiga simu, kisha ingia kwenye simu ya mpenzi wako. Hii inawezekana kwa simu ya batani hata ya touch. Kisha ingia simu ya kupiga simu, utabonyeza nyota 62 nyota, utaandika namba yako hapo, utakuwa unaandika kwenye simu ya mpenzi wako au ya rafiki yako ambaye unataka akipigiwa uweze kuyasikia yote atakayoongea. Kisha bonyeza hivyo nyota 62 nyota, utaandika namba ya simu. Mfano nitaandika mimi hapa, ukishamaliza hapo kuandika namba utamalizia na reli. Ukishabonyeza reli hapo utapiga. Nitachagua hapa kwa vile namba ya Airtel, nitachagua Airtel hapa, nitabonyeza hapa Airtel. Ukishabonyeza Airtel hapo kuja hivi kama unavyoona hapa, kisha utabonyeza okay. Paka hapo atakapopigia simu, kila yote atakayokuwa anaongea wewe utakuwa unayasikiliza. Na jinsi ya kujitoa, hasa kama unasema nataka nijitoe nisiweze kuyasikiliza, utabonyeza jinsi ya kujitoa, utabonyeza reli 002 reli, kisha utabonyeza hapo kuja hapa ya tero, utapiga. Kisha piga hapo paka hapo, naona paka hapa nimeweza kujitoa paka hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii, usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni kwa kusikiliza.